Trendybeats.com. Hello guys, it's your boy here, Victor Chinwell, the Fun Kids Killer. Leo tumewaleta mpaka kwa Tusker. This is an event of Tusker. They are celebrating 100 years of existence. So leo we have come to interview people here one by one. Una check hadi hapa hivi tushapata the t-shirts here. So we are one of the members here. Yeah, we have come as interviewers, as YouTubers. So if you have not yet subscribed to that channel, please press that subscribe button there up chini so that you cannot miss any updates that will be uploading. Come with us. Hello guys, we have our first interview here. I'm Victor, and you? I'm Churchill. Churchill, what do you do for a living? I'm a nurse. You're a nurse? Yes. You already finished your school, now you are working, like your working class, eh? Yeah. Now that you have come to this event, what have you come to do basically? To have fun. To have fun? To mingle, to socialize. To socialize, yeah. And having fun. Yes. Do you game? Which game do you play? I play rugby. You play rugby? Yeah. And which team do you support? How do you call it? Kenya National Team. Kenya National Team. Okay, so other than games, we have the music part. Which music do you listen to? Hip-hop. Hip-hop. Yeah. So who is your favorite artist? Jones, Khaligraph Jones. Khaligraph Jones. Yeah. Can you sing one of his songs? Communication. Okay. And we hear that Arobo is coming and Femi One. If this was your show, who could you invite? Basically, I could invite King Kaka. King Kaka? Yeah. Another artist. Another artist from Kenya. Yeah. From Kenya, I could invite how do you call him? X-ray. X-ray. Yeah. Okay, speaking of Kenyan music, do you support Kenyan music? Like, very much. There is this issue that is trending that 75% of Kenyan music should be played. Do you support it? Yes. And do you listen to Kenyan music? All the time. So other than hip hop, which other music do you listen to? Gengeton. Gengeton. Yeah. So any Gengeton fan? Okay, thank you so much for your time. Sasa. Poa sana. Naitwa Papesha Weni. Mimi naitwa Jackson Dihanta. Jackson Dihanta. So niko na swali. Tuna celebrate 100 years of Tusker, basically music na game. So una support team gani gaming? Hata umzanga mwe kwanza. Okay, ni sawa, ni sawa. Tuna switch. So mimi ni Papesha Weni. Brian Majani. Brian. Mm. Okay, Brian. Una support team gani? Balls or game too? Okay, mi wana support Gor Mahia na huko nje na support huwa na support Liverpool. Oh, unapenda Gor Mahia? Siko timu moja ni kama. Na Kenyan music una support gang? Okay, Kenyan music huwa na support Zigo Band. Zigo? Band, Zigo Band. Oh, unapenda music yake? Okay, I have another question now out of this topic. So, what's your best pickup line? Okay. So tell a friend, Dylan, enemy to become a friend. Hapo nayo uliza mwanangu kwanza alafu. Okay, acha tuende swali next. What's your worst dating experience yani? Okay, experience yangu ni tu mimi ni mwana biashara tu. Napenda tu kuuza hivyo broker. Mimi ni broker wa kila kitu. Naweza broke nyama, naweza broke hizi kama vitu za kama building hizo. Okay, that's good. Thanks for your time. Sacha ninge kwa ubro wako mwingine. So, tulikuwa ball games. Yeah. Your favorite team? Chelsea. Unapenda Chelsea? I'm set to go team one. Big out. So, next question. Your best pickup line. Nataka kujua. Pickup line as in kwa? Something you can tell a girl who make her go interested in you, maybe. Pick up line, yeah. Okay, okay. Kama mi personal, pick up line yangu ni you're the only fish in the lake. Okay, a good one I can say. So can you tell us about your worst dating experience maybe? Hey, mimi niliachwa Day of Valentine. Day of Valentine nilikuwa heartbroken. Okay, yeah. This year?
this year. Not too bad. So, finally, it's a kappa for you. I'm saying. Thank you. Leo manze leo nimepata msanii mkubwa sana hapa Kisumu. Unasikizanga ngoma zao. Acha tu nisimu introduce. Anaweza tuambia yeah ya kwake. Mimi naitwa Alex Bobogola, hiyo ni jina ID. Na kutaka confirm tuma M-Pesa. Tuma M-Pesa confirm. And pia ingine ni Akamwala, hiyo ndio stage name. Kabisa. Mimi ni music tu napenda. Napenda all kinds of music. Call me any music, I'll play for you any music. Kabisa. Yeah. So Alex manze naona umefika hapa. Yes. You are one of the biggest artists we celebrate here, yes, in Kisumu. Yes, and this is my greatest opportunity to so tuko na gaming hapa, we are celebrating 100 years of of Tusker. Yes, sir. So it's an anniversary. Yes. So you can just tell us which team by the way una support Aleko. Mimi sasa futazi fuatage. Lakini nijue hiyo story, team gani iko kwa top ya table sasa? Acha mimi sijui. Acha mimi sijui, lakini unaweza sema tu ungeniuliza, ungeniuliza Kanye ameleta uo gani sasa hivi huko hivyo, ningekushow ama Jay-Z ameongeza do ngapi, ningekujibu. Hiyo ni poa lakini. So in music industry, as you know, pia hapa tuna celebrate musicians. Na recently Arrowboy ali drop Yes, album yake. I think uliiona. Yes, I focus. Focus ni moto. What can you say about that album? Focus, mimi nafurahia kitu moja. Generation yetu ya mziki na change. Tumewachana na hiyo evolution ya kufanya mziki moja moja, tukiogopa kuproduce a lot of music. Because the more we make more content, the more we are able to spread our wings Kenya to the world. You get. So mimi na prefer wasanii wakienda studio, usifocus on one music and you relax. Do an EP, do an album, do an EP, do an album. Keep it rolling so that music yako isichoshe wase. Exactly. Oh, that's good manze. So Aleko, hapa Kenya tumerealize pia, unaweza sema nini kuhusu dancers? Being that you are a dancer also, sindio? You're a pioneer dancer. So unaweza sema nini? Mimi naweza sema dance ya Kisumu imegrow. Dance ya Kisumu imegrow. From time tulikuwa, si tulikuwa na dance routine na ni steps 4 ama 8 na ni through the whole song. Like ni hizo 8 tena mnarudia 8, but sasa hii wasa wanaweza do routines zenye ni 1-2 steps, yani ni 1-2, yani spontaneously bila kustruggle. Hiyo already ni growth ya dance kubwa sana. Okay, Alex, apart from doing music, pia na kurecognize kama nini, umekuwa kwa band. Can you just tell us about the band? Yes, CBK. Bado tuko, moja yetu ndalienda solo, but bado tuko wawili, Blue Alan na mimi Kamwana. So ukiita CBK anyway, tutapull up. Yeah. And recently nilionanga collab yako na kina Benson, and that by the way sisi kudanganya, hiyo ngoma ilikuwa imenibamba sana. So you guys mna look up to musician mgani next mwenye mtatupea? Sisi ndo tunataka wasi wa look up to sisi. Oh. Hiyo ni poa. So juu penye tunatoka ni tough na ni hard, na ndio upate msanii anajituma afikishe collab na Ben Soul Nairobi, collab na Susan Owio, collab na Jose Langa, collab na Kolom Falme, King Warap. You get these are wote, the international acts. Na manisha ndo tufike level tunataka tudu ngoma na wase. Na se tunasema ati tudu. Ni mangoma ziko. Wase wakienda YouTube watapata ngoma yetu na Susana, ngoma yetu na Kolo, na watu wote. We get. But at the end of the day, ni which generation are you representing? So, ningependa kuuliza venye unajua pia kuna artist upcoming hapo angependa kusikia from you. Unajua wewe ni legend. Mimi kwangu wewe ni legend. Na kuna wenye pia wanajua CBK band. Ungependa ku advise nini wakifanya auditions zao before they get to the audition? Mimi naambia gamse, wewe ni msanii na wewe ndo Kenya unadu. Wewe ni dancer na wewe ndo Kenya unadu. Wewe ni actor na wewe ndo Kenya unadu. Na una depend on it to survive. Hebu imagine leo ungekuwa unalala njaa, ungeacha kudu muziki. Na wewe ndo Kenya naweza leta food kwa table. Kabisa. So if you want to do it,
do it, we're in there, chukua kitu, go for it man, usikae kwa hao, me okay, I'm an eater legend, I appreciate, but niko hapa hivi kukua the next star, I'm not a star yet, the stars are not yet born, so if you're seated at home and you missed this chance, you missed a lot man. True. Yeah. So Alex, you can just finish, unaweza malizia kwa kutuambia handles zako pale, tunaweza wapata Saban. CBK Music, the CBK Music, kila platform, social media yote, YouTube, the CBK Music. Uh-huh. Yangu personal ni Anwood Kamwana. Kamwana mwenyewe uyadi. Hiyo ni poa, tunashukuru kwa kuku interview. Manze, it's a pleasure. Aya, thanks manze. Okay viewers, we have a beautiful lady here by the name Cheryl. Cheryl. So Cheryl, yeah. Mambo naona una look uko fit. Asante, asante. So basically you are into music or sporting? Yes, I'm into music personally. Yes, I sing. You sing? Yes, I actually sing. You can sing for me. I can sing. Yeah, I can sing. Which genre of music do you listen to? I listen to all the genres because each and every music has its own tastes and its own production. Mm-hmm. So I listen to all the music so that I can get something nice out of each and every music. And who is your favorite artist in Kenya? Oh, my favorite artist in Kenya, she's called Angel Bernard. She sings gospel music. I love her variations. Her music is just good. It's just good. So you basically you love gospel music actually? I love gospel music. I also love secular music. Yes, I sing. Who is your best secular artist? My best secular artist, male or female? Mm. Male ama female? Male yoyote mwenye ukiambua saa hii ukuje ufanye upate hiyo priority ya kufanya collab na yeye unaweza tamani. Oh, unaweza tamani. I love Beyonce voice personally, Beyonce. Alafu nani? Nyashinski. Napenda raps zake. Then out wawili. So gospel umetupea female. Sasa tunataka utupee male pia tujue. Oh, gospel kwa male. Yeah. We? Gospel kwa male. Hapa Kenya so unajua like okay, me personally mimi gospel iko na a lot of meaning, but male gospel artist hapa Kenya mwenye namheshimu sana ni Moji Shot Baba. Yeah, yeah. And what's your view of nimeona Bahati ameingia kwa politics. Oh, politics. Basically okay. Alikuwa kwa gospel, ameingia kwa secular, akaingia kwa nini. So what's your view on his political journey? Bahati, mi namtakia kila laheri because sahi, okay, ukiangalia politics vizuri, yeah. Mtu anatafuta base, alafu ndio anaingia politics. Sasa, ni kama ameona ameshapata base, na ni cause, kama amepata KMCA, katapata tu, tunajua, yeah. Kila mtu, so ukiangalia hata hapa Kisumu hapa kwetu, una... Like everyone wants to be an MCA. Unatafuta tu base. You'll find. If you come out and deliver, it's okay. Me, I'm okay with that. Okay, so hapa tuna celebrate 100 years anniversary ya Tusker. Na basically kuna gamings zinaendelea huku. Na kuna nini pia zinaendelea. Kuna music pia. So umeona Femi One pale backstage. Hiyo ndio ameni audition. Amesema I'm nice. I'm just hoping for the best. Kila kitu tunaikia to God. Tunataka God. God, to see through. How is the pressure out there? We? Ushaona wase wa kiimba mpaka unasema manze naimba nini? Hiyo inakuanga. Inakuanga. Mi nakuanga nervous nikienda stage. So nimekuwa nervous, nimefika. Nashukuru Mungu nimefika. Nikaimba. By the way, which team do you support? Team. Na ngoja kusikia. Oh, tuko kwa heartbreak. Manchester. I knew it by the way. I'm a Chelsea fan. Actually, my dad is a Chelsea fan, yeah. My sister pia ni Chelsea, but mimi ndo nimeachwa tu hapo. Mimi ni msewa Man U, tunalia tu pamoja enyewe kwa hii jani. Man U itabidi tumepiganiwa vita, sivyo? Unajua walisema ati tukiwa na attitude kama ya Arsenal, like they are always ready to lose, ready to win, ready to do anything. Lakini Man U wanaendanga hapo wakijua wanaenda ku win, hasa wakilose. It's something else. Okay, so kuna after party hapa and Arubo is going to perform. Okay. So have you listened to his current album and yali drop juice in it to Focus? Okay. I've listened to some songs of Araboy na nampenda sana. Uh-huh. Napenda touch yake ya music. Mm-hmm. It's very, sijui niseme aje. He's into
he's into Afrofusion, something of sort. Afro soul. Yeah. He does some nice Afro soul. So what's your best Arrowboy song? Arrowboy, Jungle Love. I love that song. Wow, Arrowboy. Arrowboy, I hope ukiona hii. Kuna mavixen hapa, eh? Jungle Love. That Jungle Love. Oh, let me be your Jungle Love. Yeah. Unaweza imba kidogo. Let me be your Jungle Love. Wow. Yeah. It's been a pleasure. Tunashukuru ku nini umesema? Mimi naitwa Cheryl. Cheryl, unaweza tuambia your handles pale tunaweza kupata virahisi. Mimi naitwa tu Cheryl Faith Omondi anywhere I am. Hata Facebook. It's just Cheryl Faith. Cheryl Faith Omondi. That's my real name. That's my name. Wow. Just my name. Yeah. So you can just tell them to subscribe to the channel. Yeah, just support me. Ndio tunaingia kwa industry ya music na tujue vile iko. Si unajua iko na pressure mob. Yeah, so we're just hoping that everything will just be okay. My producers watuelewe, watusaidie penye tuwezi, unaona? Watu fanye tuende forward. Wow, that's touching. So Cheryl, I'm very humble. Nimeku interview and tuna celebrate, tunakucelebrate manzi as an artist na tuna hope hapo in future we'll able to give you a breakthrough. Mungu akubariki. Habari zenu majamaa? Mko fine? Tuko fine. Okay, unaitwa nani? Mimi naitwa Zaka Maji Isaac. Aha. Mimi naitwa Bifrazo. Okay, naona mmebeba guitar hapa. So nyinyi ni wasanii basically. So which artist mna support, artist mgani mnoma? Okay, mimi artist mnoma mwanze ni mimi jo. Jo hakuna mseka mimi. Wow, hiyo ni kali sana. Na hata mimi najiamini. So mimi ni mkali kumliko. So do you guys have album ama recorded song? Okay, so far tuko na ngoma inaitwa When I Saw You. Yeah, it's kind of song to tulitapa mimi na bro. Yeah, so iko mbele inakuja tu. So which genre of music are you doing? Okay, basically ile ngoma yetu inakaa Afropop. Yeah, it's kind of Afropop pia. Wow. Kidogo. Yeah. Alafu pia iko na love ndani kidogo. Uh-huh. Yeah. Now that you're a musician, nyinyi wawili ma musicians, ndio? Mungependa mfanye basically nyinyi band ama? Okay, mimi naoni kama bro manze. Oh, so you're one manze. Okay. So mungependa kunini na artist mgani hapa Kenya mwenye ako vibrant sana? Artist mzee ningependa yanae collab ni Major tu. Major. Na wewe ungependa kupigana nani? Major ni mkali sana. Okuonko. Major ni Major. Wow. He's the Major. Manzee Okuonko you should search for them. Ama nitakuja kukutafutia. So mume realize hapa kuna sporting activity, watu wana celebrate 100 years anniversary ya Tusker. Na ni priority imepewa wasanii, si ndio? So mumepatana na Femi One huko ndani? Bana John mrembo, ni mali safi sana. Mali safi sana, si ndio? Ni noma sana. Kabisa. Na umemuona? Nimemuona. Kwanza sauti ni mbaya sana. Ile nywele inakaa imepigwa na vumbi lakini kidogo iko fiti sana. Huko ndani kuna pressure ama hakuna? Pressure zima. Unajua okay. Kitu inakuanga manze kama msanii lazima ikue. Lakini saa you just be yourself manze. Yeah, unajua kwa game manze lazima ukue unique. So ukitense sana then kumaanisha pale mbele utatense zaidi manze. So you just be you manze. Yani ni kama unajipresentia wewe mwenyewe yani. Yeah, so you just take it for yourself. Oh. So we hope for the best. Saa kuna pia sporting activities hapa. Wewe kwanza wewe ni wa timu gani wewe? Bana jo mimi ni wa Kenya tu. Jisikuizi PL manze ni kubaya. PL ni kubaya. Ama wewe ni mtu wa Man U umetoroka tu ukasema ukuje Kenya. Kama Crystal Palace na Crystal ama sijui Aston Villa ina draw na Man City bana. Na wewe ni wa timu gani brother? Mimi ni wa Man U. Tuimbie tu Mungu manze. Mimi glory. Lakini ni poa. At least hapa naona gaming mnacheza nga PS pia nyinyi ama? PS manze ni ama ni ama Blaine bana. PS manze hapana. PS ni ama Blaine. PS ni ama Idlas. Ni ama Idlas. PS ni ama cool kid bana. Sisi ni watu rafu tunapiga mjengo huko PS utashika body tavunjika sangapi. Okay, hiyo ni poa manze. Pia tumesikia Arrowboy anakuja hapa after party. Na kuna album yenye ame drop mpya inaitwa Unconditional Love. Ama gani? Buda hapo umetuchocha. Asiyo. Mimi sikwangi fan wa Arrowboy though. Boomplay kuna ngoma zake wangana sikiza. Oh. Sasa mwenye anapata at least manze naweza mconnect afikie nani huko hivi tuone venye itakuwa. So hiyo kuna album yenye ame drop mpya inaitwa Focus. You guys you should go and listen with it. Muisikie mtuambie venye iko. Your favorite song you can jam with it, si ndio?
So we hope for the best. You can just finish by telling us your handles na pale tunaweza wapata actually. Afu mtatuambia. Okay, on a daily purpose manze mimi kama msanii, though platform manze sikwangi sana, juu unapenda vitu private sana, though in a public way. Mimi manze na okay, Facebook pale ni Zack the Artist. IG pia ni Zack the Artist. Manze jo ukitaka kunipata sana sana, nipata in person ndio nijue zai. Social media ni porojo baba. Naweza kuja pale manze nimepiga lugu, kumbe huko nje mimi ni rasti mbaya. Kabisa. Una rada. So mimi manze na mimi na gitaa yangu jo. Wow, Zack the Artist. Manze guitar si kitu mchezo. Haya then. Mimi ka B Frazo, FB najita B Brandly Frazier, alafu the rest of unanipata tu at B Frazo. Wow. It was wonderful manze ku meet our great artist. Ani performance actually. Mimi nimependa tu vibe yao na nimependa kila kitu. So, Frank manze unaweza tu chunia ka guitar tu vibe nayo kiasi, si ndio? Teke tu, si ndio? Tuchune. Karibuni manze. Ngoma gani yako favorite? I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I was numb. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing on. And you smiled over your shoulder, for a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. Wow, Frank the Artist. I knew I loved you then, but I'll never show, cause I played it cool when I was scared of letting go. We've come so far, my dear, look how we grow, cause I wanna live with you until we grow old. Wow, what? You won't let go. Kabisa, manze. That's a great musician, manze. Follow Frank kwa YouTube. Frank Official, manze, yoni kitu kali kabisa. Na wa subscribe to your channel, sindiyo? Subscribe manze, hata kama kabisa. Kini msubscribe tu, itakutu. Bless up manze, na shukuru manze wa kukamu. Tachekiana, yeah. Sindiyo? Kimoja. Sawa. Maybe I'm really high. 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 Maybe